Habari, leo nataka nikufundishe jinsi ya kuhack wifi password. Ni njia rahisi sana. Unatakiwa ufanye kama ninavyokuelekeza hapo kwenye screen. Hatua ya kwanza, nenda sehemu ambapo kuna wifi, then bonyeza hiyo button ya wifi. Ukishaingia utakutana na wifi nyingi sana. Wewe cha kufanya, ingia kwenye wifi ambayo unaitaka, unataka password zake. Kwa mfano, wake up business hapo, wake up business. Mimi ndio naitaka hiyo wifi, niingie. Ina lock lakini nataka niingie kwenye wifi. Unachokifanya unaibonyeza hiyo wifi. Baada ya kuibonyeza, unaingiza password zozote, maana sinakuwa haujui password. Unaingiza password zozote, then una connect. Baada ya kuconnect, itakugomea. Ikisha kugomea, kuna kibatani cha kusave wifi zako ambazo umeingia. Mimi hapa ninatumia wifi imeandikwa Brothers, Brother of Charity. Nina connect wifi yangu, then wewe cha kufanya, unaingia saved network. Hapa naandika saved network hapa. Unaingia humo. Baada kuingia, unaitafuta ile wake up. Nikisema wake up ni ile wifi uliyobonyeza na kuweka password za uongo itakayokuja kwenye save huko. Ukishabonyeza, kuna sehemu amekuandikia share. Umeona hapa naandika share. Unabonyeza hapo share, unaweka kidole chako kama ni simu yako na fingerprint. Zinakuja hizi kodi. Hizo kodi unatakiwa kuzipiga screenshot. Kisha zipiga screenshot hizo kodi, hatua inayofuata ni kwenda kwenye gallery. Utaenda kwenye gallery. Baada ya kwenda kwenye gallery, ukishaingia kwenye gallery, unaitafuta ile screenshot uliyokuwa ume screen. Hii hapa, hii wifi password inaitwa wake up business. Una kuja chini hapo unaandika edit. Hapo chini unapoandika edit, unakuja edit tena, unakuja crop, unaikata hii, unaipunguza ukubwa. Then baada ya kuipunguza ukubwa, ili hii tuipeleke mtandaoni tuelekeze au tuonyeshe password ya hiyo wifi. Baada hapo utabonyeza hiyo tiki juu huko. Ukishabonyeza hiyo tiki utatoka. Ukishatoka unaingia wapi? Unaingia Chrome. Google Chrome. Ukishaingia Google Chrome, unaipeleka ile QR code yako ile ya ile wifi ambayo ilikuwa imefungwa. Ukishaingia huku unaandika zing hapo juu. Ukishaingia itakuletea kama hivi. Unasema unaandika choose. Unaandika choose file. Unabonyeza hapo choose file. Ukishabonyeza unabonyeza hapo file. Baada ya kubonyeza kwenye file hapo, unaitafuta screenshot yako hii hapo ya kwanza kabisa. Ukishabonyeza hiyo screenshot yako, itaenda moja kwa moja kwenye ile zing file na kuidentify au kugundua hiyo wifi password ni wifi gani. Kisha iweka picha yako hapo, unakuja huku, then unabonyeza submit hiyo ya pili hapo. Unabonyeza hapo submit. Ukibonyeza submit, baada ya kufunguka hapo, itajionyesha wifi password ya hiyo wifi password imeshajionyesha. Wifi password ni hii hapa, imeandikwa JSHS hapo. Kisha jiandika hapo, maana hiyo ndio password ya hiyo wifi. Unapiga screenshot, then unaenda kuiandika kule. Hiyo ndio password yake, JSHS hapo. Nyingi password hapo inaonekana. Hiyo ndio password ya hiyo wifi, ambayo wifi inaitwaje, inaitwa wake up business. Asanteni kwa kunisikiliza.